Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha tatu, kipindi cha 19. Udaku leo ni fasihi simulizi, kwa tunaangalia somo la miviga. Tunaangalia miviga. Nami ni mwalimu wenu, Sera Wamaitha, karibuni tena. Mwanzo tuanze na shabaha ama lengo la somo letu. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, wanafunzi aweze, moja, kueleza dhana miviga. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kujadili dhima ya miviga katika jamii. Miviga. Miviga ni nini? Miviga ni sherehe. Miviga ni sherehe ambazo za kitamaduni ambazo hufanywa na jamii yoyote katika kipindi fulani maalum. Ni sherehe za kitamaduni ambazo hufanywa na jamii yoyote katika kipindi maalum. Sherehe hizi hufanywa mahali maalum kama uwanjani, porini, pangoni au milimani. Kuna kanuni na taratibu ambazo hufuatwa katika sherehe hizi. Hivyo kumbuka mvika ni sherehe za kitamaduni ambazo hufanywa na jamii yoyote katika kipindi fulani maalum. Tuangalie aina za sherehe hizi, zenye sherehe za miviga. Kuna kutawazwa kwa kiongozi. Kutawazwa kwa kiongozi. Sherehe za matanga. Kufunga ndoa. Kumbukumbu ya marehemu. Sherehe za jando na unyango. Wakati mtu anapewa jina. Kuaga mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Ushindi wa aina yoyote. Kwa hivyo sherehe za miviga hufanyika katika wakati ama katika nyakati kama hizo tumeona hapo. Tuende kwa sifa za miviga. Sifa za miviga. Huandamana na matendo au kanuni fulani. Kwa hivyo hufuata taratibu maalum na huwa na sababu maalum. Hii ni sifa moja ya miviga. Sifa nyingine ni kwamba huongozwa na watu mahususi ambao huendeleza shughuli za miviga. Huandamana na matendo, huongozwa na watu mahususi ambao huendeleza shughuli za miviga. Sifa nyingine ni kwamba huandamana na utoaji mawaidha. Huandamana na utoaji mawaidha. Mawaidha haya hutolewa kwa njia nyingi kama vile hotuba, kwa nyimbo au kwa maigizo. Malemba maalum huvaliwa na wanaohusika ili kuwatofautisha na hadhira. Malemba maalum huvaliwa na wanaohusika ili kuwatofautisha na hadhira. Pia sifa nyingine ni kwamba huandamana na utamaduni wa jamii husika. Huandamana na utamaduni wa jamii husika. Sifa nyingine kwamba hufanywa wakati maalum. Hufanywa wakati maalum kutegemea jamii. Hufanywa wakati maalum kutegemea jamii. Tuende kwa dhima ya miviga. Dhima ama umuhimu wa miviga katika jamii. Ya kwanza ni kwamba huelimisha jamii. Mfano wakati wa jando. Vijana huelimishwa kuhusu mambo yanayohusu utu uzima au na mikakati ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha. Ni kitambulisho cha jamii. Kila jamii huwa na miviga yake mahususi. Uhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Kwa kuwa miviga hupitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Na hivyo kuhifadhi utamaduni wa jamii. Sifa nyingine ni samahani vima ama muhimu wa miviga. Pia ukuza uzalendo. Kwa kuwa inawahimiza wanajamii kuzionea fahari tamaduni za jamii yao. Kwa mfano wa vijana wanapojumuika pamoja katika miviga kama vile sherehe za jando, hujitambulisha na jamii yao na uzalendo huimarika.
ni njia ya kupitisha maadili na dhamani, ni njia ya kupitisha maadili na dhamani ya jamii kwa vijana, kwa kuwa inawafunza umuhimu wa kazi, suala la unyumba, uzazi na malezi kwa jumla. Kwa hivyo hiyo ni dhima ya mirika katika jamii. Tuangalie changamoto za mivigo. Kuna changamoto za mivigo. Baadhi ya mivigo imepitwa na wakati. Baadhi ya mivigo imepitwa na wakati. Changamoto nyingine ni kama baadhi ya mivigo hukinza malengo ya kitaifa. Baadhi ya mivigo hukinza malengo ya kitaifa. Kwa mfano, kutia unyago kwa lazima na ukeketwaji wa watoto wa kike ni ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa hivyo, baadhi ya mivigo hukinza malengo ya kitaifa. Baadhi hugharimu kiasi kikubwa cha pesa. Baadhi ya sherehe za mivigo hugharimu kiasi kikubwa cha pesa au mali na kuacha familia katika hali duni za kiuchumi. Kwa mfano, sherehe za kuomboleza inahitaji fedha nyingi na kuacha familia katika hali duni za kiuchumi. Changamoto nyingine ni kwamba baadhi huhusisha ushirikina. Baadhi huhusisha ushirikina. Mfano, mazishi katika jamii nyingine huandamana na ushirikina ambao huweza kusababisha uhasama baina ya ukoo. Kwa tumeangalia maana ya mivigo, tukarejelea sifa za mivigo, tukaangalia dhima ya mivigo, vile vile tukaangalia changamoto za mivigo. Na zoezi, natumai tuna uwezo wa kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza ni kwamba taja sifa za mivigo. Swali la pili, eleza udhaifu wa mivigo katika jamii yako. Natumai utafanya zoezi hilo ipasavyo. Kama rejeleo zaidi kuhusu mivigo, wazarejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha tatu, toleo la nne. Basi kufikia hapo, iwapo una swali, maoni, mapendekezo, waweza kutupata kwenye nambari iliyopo kwenye runinga, vile vile waweza kupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.